Tunafurahi na tunajua ya kwamba vile mmetushikilia hii kazi itafanyika. Niliwaambia wana Kiambu ya kwamba kufikia mwaka wa 2027, na mnisikilize wana Kiambu, kutoka mwaka wa 2027 watu sasa vile tunaendesha hii kaunti yetu watakuwa wanatafuta visa ya kukuja hapa Kiambu. Tuko pamoja jameni? Kwa vile hii ndio itakuwa kikao maalum. Hapa ndio itakuwa kaunti mfano ambapo ukitaka kuona kaunti iko namna gani unakuja hapa. Na kwa vile tutakuwa mbele sasa, sisi tutakuwa tukiwaambia watu sasa, wewe lete visa, kuja chukua visa tukupatie ruhusa ya kuenda pahali pazuri. Usiende Ulaya, kuja Kiambu jameni, kwa vile Kiambu imekuwa nzuri. Nasema Mungu awabariki, awatende vyema. Naambiwa ya kwamba kuna mzee huyu wetu, mzee GITU wa KAHENGERI, alikuwa na vitabu alikuwa anataka kupeana, ndio gavana azipokee hizo vitabu alafu ziweke kule kwenye ofisi ya gavana, na iwe ni kumbusho ya kazi nzuri ambayo mashujaa wetu wamefanya kutoka zamani, na haswa mzee GITU wa KAHENGERI. Kwa hivyo nataka niseme asante, karibu sana mzee, nimekuona. Thank you mzee. Kabla tukaweze kusema asanti, gavana anapokea zawadi, angalau turudishe mkono, maana gavana amefanya kazi kuu. Kwa hivyo mzee GITU wa KAHENGERI, mzee wa MAUMAU veteran, anampasha gavana vitabu vya kubukubu, na GITU alikuwa ametuarifu ya kwamba ataweza kupasha gavana vitabu hivyo, alafu zitaweza kutembea kwa viongozi wengine. Kwa hivyo gavana, angalau siku yako mpata kitabu ya kusoma, na mpige hiyo picha ikuwe mzuri, picha ambayo tunaweza weka kwa frame iwe kubukubu nzuri sana. Thank you very much. Your Excellency, mimi sipendi hata kidogo kuzungumza baada yako, lakini kuna kitu moja nitasema baada yako. Ni shukrani sana wakati ulichukua usukani wa kuongoza watu wa Kiambu. Sisi hata ikiwa hatuko karibu katika ofisi, tunapenda kazi unayofanya, na sisi tungependa uendelee hivyo hivyo. Wakati tulikwenda vita na wazungu, tulikwenda tuwaondoe nchi yetu, halafu tuikuze iwe kama United States of America au UK. Na shukrani sana wewe, kazi unayofanya Kiambu sasa inaelekeza kazi yetu kukua at par na watu wa Uingereza. Makofi hapo. Ya pili, tarehe 1 mwezi wa 11 mimi nilikutana na King wa Uingereza, na tulikaa kwa saa mzima. Nilimwambia nini? Nataka ufahamu nilimwambia nini, kwa sababu watu wa nchi unayoongoza sasa walikuwa katika mstari wa mbele katika vita vya kupigania uhuru. Nilimwambia, your subjects did a lot of atrocities to the people of Kenya during the emergency. We want you to pay them compensation for impoverishing them
for 7 years. Give them settlement because your people took our land. And above all, uliweka watu wetu kizuizini kwa miaka 7. Ukawafanya umasikini, hawawezi kujipatia hata pesa ya chakula na dawa. You pay them compensation, waweze kuendelea mbele. Hiyo ndio nilimwambia. Na leo wewe nitakwambia hivi. Kwa sababu kazi yako ni nzuri, uifanye nzuri zaidi. Thank you. Ukifanya vizuri zaidi, utawacha kitu tunaita mark. Kuacha mark ni kusema wakati utakapoondoka, watu wengine wa nchi yako watakuwa wakilia wakisema, kama ni wakati wa Kimani wa Matangi, mambo haya yangekuwa namna hii. I want you to fight hard to be able to leave a mark. Sitaki kuwashosha zaidi. Wengine labda watasema na hiki kizee kinasema nini? Lakini msiseme hivyo, nataka kumaliza haraka ndio mpate nafasi. Leo nilikutana na mtu anaitwa leader of majority. Can you come here? Huyu kijana nilikutana naye leo. Aliniambia anatoka mahali mimi nilikuwa mjumbe. Na ni shukrani sana. Hivi karibuni, na nitasema hapa, nitalete petition kwa sababu tuna mambo fulani tunataka nyinyi mfanye. Your Excellency, hebu angalia maandishi kule. Moja inasema ni Ministry of Sports, Culture and Heritage. Ya pili inasema Kirigiti International Stadium. Mimi nataka kuambia MCA wa nchi yetu ya Kiambu, Kirigiti ni mahali ambapo dada zenu, baba zenu, vuka wenu walikuwa wanauawa. Walifungwa hapa, wakiweza kupelekwa Manyani, wakiweza kupelekwa Lamu, wakipelekwa Mageta. Walikuwa wanakuja hapa na walikuwa wanateswa kwa njia ya isiyo ya kibinadamu. Mimi nauliza nyinyi, Kirigiti International Stadium, ikiwa mna uwezo ambao mmepatiwa na watu wa nchi hii, hapo mbele ya Kirigiti pakuwe na jina MAUMAU Kirigiti International Stadium. Ikiwa haiwezi kuwa hapo katikati ya Kirigiti na International, iwe jina la MAUMAU. Kirigiti MAUMAU International Stadium. Mkifanya hivyo, mtawasha mark. Na ni mzuri kutafuta mark. Leo, kwa sababu ya tabu tulizokula pamoja na wale watu mnaona pale,
chini nimeandika kitabu entitled The Betrayal of the MAUMAU Freedom Fight. MAUMAU walikwenda kupigania nyinyi, msome hai na mmesoma, Your Excellency, kwenda katika sublocation yoyote yako. Ukitaka daktari yuko hapo, engineer. Sasa mumesoma kwa juu ya machozi, jasho na damu za wazazi wenu. Kwa hivyo muna jukumu kulipa hiyo, na kulipa hiyo ni nyinyi kufanya vizuri. Na la kwanza, hata ingawa nina mengi naweza kusema, sitaki kushosha nini. La kwanza, unite the people. Without people united, you will go nowhere. Wacha sisi nirudi sasa. Najua umechoka kama governor, lakini kitabu hiki nimeandika na wale wanaweza kukisoma wasome vizuri, kwa sababu serikali tulioleta na damu yetu ili ituachilia hovyo. Na tunawauliza, mkikuta mtu aliyepigania uhuru katika mtaro wa maji chafu, hata ukiwa hupendi kusalimia yeye, mpigie salute, kwa sababu alifanya kazi nzuri ambayo unakula sasa. Kitabu hiki nimeandika ili niwajulishe tabu zetu zote ambazo tumepata tangu tulipoleta uhuru wetu katika nchi. Hii ni kitabu inaitwa The Forgotten Heroes and Heroines. Na vile vile nitampa governor wetu, kwa sababu mimi ninaamini anaweza kufanya kazi ya watu. This book I give you to read. If there is anything that you can do out of the reading of this book, please do it. You will be remembered. Thank you. Deputy Governor, you are our daughter who we believe can do something for her country. Yes. Starting from KIAMBU County, where you live. I have also brought you 2 books. One is The Forgotten Heroes and Heroines, and the second one is The Betrayal of the MAUMAU Freedom Fight. Thank you. Thank you very much, Commissioner. The County Commissioner of KIAMBU, I believe your work is a good work in KIAMBU. And therefore I decided to give you this book to understand what we did before you came against the British Empire. The Commandant of County Council, County Government of KIAMBU,
Thank you very much. I believe you do a good job for the people of KIAMBU and the people of the Kenya at large. That is why I decided to give you this book, so can you read it and understand what happened to the soldiers who brought you home through armed struggle. The Speaker of the National Assembly. How are you? Thank you. Fine, thank you, sir. You are controlling an organization very important for this country. People who are elected, popularly elected by the people of Kenya, and you are controlling them. We have heard of you, and we have believed that you are doing a job. And I want to believe that you are going to continue that kind of a job. Thank you, sir. Thank you very much. Thank you. Thank you. Here is another citizen, Mboro wa Kang'ethe. I cannot forget the way you are trying and have tried even before to have a GITU monument built for the MAUMAU people. That I cannot forget. Therefore, when I wrote this book, I thought you better have a copy of it. What you are doing, you do with the knowledge of what happened to the people who fought for who. Thank you. Thank you. Thank you. I want to say to the people of KIAMBU, I thank you very much for having that little time to listen to me. Goodbye. Thank you so much. Tupigie mzee wetu makofi ya heshima kubwa sana. Tuwasema ni asanti kwa kututamatishia hicho kipindi. Gavana, kwa vile umemaliza ujumbe wako, tuwasema ni asanti, na kwa kurudisha wananchi wetu mkono. Sisi wote tutaombea gavana wetu aendelee vema na kuwe na nguvu mpya tuingie hapo mwaka wa 2024. Tuwasema ni asanti. Tusimame sisi wote tunapoenda kuimba wimbo wa taifa, alafu tufunge kwa kipindi cha maombi. Tunashukuru mingi sana sherehe ya wimbo wa taifa. Thank you very much. Namwalika Bishop